AirPlay ni kipengele kinachoiwezesha iPhone yako kuweza kushare content zake kwenye external display kama vile Apple TV, Smart TV, speakers na nyinginezo bila waya au cable ya aina yoyote ile. Kusetup AirPlay kwanza ni lazima uunganishe iPhone yako na Wi-Fi network. Kama unaangalia video, basi tap hapo kwenye hiyo video ili uweze kuona controls. Angalia hapo chini kidogo, utaona alama au ishara ya AirPlay na uguse pale. Ukipata list ya hizi devices kama unavyoona hapa, chagua device yako. Mimi nitachagua Apple TV. Kama kifaa ulichokichagua hakipo kwenye Apple ID yako, basi utaona code hapo kwenye screen yako. Chukua hiyo code na uingize kwenye iPhone yako, na ukifanya hivyo, basi content moja kwa moja itaanza kudisplay pale kwenye screen yako kubwa. Sasa unaweza ukatumia iPhone yako kucontrol kile unachokiona kwenye TV yako, kama vile kupause, kuplay, kurewind na kuforward. Lakini vile vile unaweza ukaendelea kutumia iPhone yako kwa matumizi mengine wakati unaendelea kuangalia content ile kwenye TV. Kutumia AirPlay ni rahisi sana.